Hello, hello, habari ni director Zegi Busala, na hapo unapoona ni hiyo ni clip ya katika film ipo kwenye software ya Adobe 2019. Hapo iko tunasema iko neutral, haina color. Tumeshoot ikiwa ina color, na hapa unavyoona ya hapa tushaifanyia color. Tumeipakara na tuko kwenye correction ya kara hiyo, na unaiona hapo tumeifanyia makara correction. Kwa wale ambao wao kara kidogo mitihani, basi unaweza ukani DM katika TikTok yangu au kanifuatilia ma YouTube huko kwenye YouTube. Tunaweza tukaelekezana vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwa nini bwana ufanye kitu ambacho huna maarifa nacho, wakati ni vitu vidogo tu hivi? Kwa tutafutane, tutapia na marati. Wanaotaka rats zipo za kutosha. Wanaotaka kujua kufanya color correction, basi color grading, color correction, makala kala, yani issue yote inayohusiana na kala, tutafutane. Tutafanya kala international kala, sio kala za kubahatisha, international kala. Una preview popote na mtu anapenda. Zigi Busara, Zigi Busara. Okay, YouTube unaweza ukasearch ZBTV ukapata pia mambo tofauti huko, utapata mambo ya kama hizi nini, mambo ya makalakala sijui nini huko utapata. We nifuatilie, utapata vitu vingi sana. Santeni, Zegibu Sara.